الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون دوغو قتك إيماني بعدكم الله سبحانه وتعالى نكوزيتك رحمة نماني سأل الله زمين ديك ونغزي وأمم تقوف ودراجة نبي محمد صلى الله عليه وسلم فمجن أهل زاكي نما واك نو إسلام واتكو جملة وتكو فواتم من فواتم هدي هدسيكو يقيامة ndugu zangu nakuhusieni pamoja na kujusia na nafsi yangu katika swala la kumcha allah tabaraka wataala waislam leo kwa mapenzi ya allah subhanahu wataala tutakumbushana kuhusiana na swalatu lmarid swala ya mgonjwa ndugu zangu katika imani katika mambo ambayo hayana udhuru ni swala yani mwislam yatakiwa umwabudu allah tabaraka wataala kutokana na hali uliokuwa nayo ili mradi muda wa swala ukifika mwabudu allah tabaraka wataala na hamna ujanja wala hamna porojo katika ibada ndugu zangu katika imani na mgonjwa kama mgonjwa amepewa kibali na sheria cha kuswali kutokana na hali aliyokuwa nayo wanaeleza wanachuoni wa sheria kupitia mafundisho sahihi ya mtume muhammad alaihi wsm ya kwamba yalzam an yusali lmarida almaktuba qaima ni lazima jambo la kwanza mgonjwa aswali sala za faradhi akiwa amesimama kwa sababu jambo la kusimama ndani ya swala ni ruknu ni nguzo kwa hiyo unaona makosa ya baadhi ya watu wenye kuswali kwamba unaingia msikitini unakuta baadhi ya watu wameswali hali ya kuwa wamekaa huku wakiwa na uwezo wa wakus, kusimama katika sala ya faradhi mtu akifanya hivi sala yake ni batil yule ambaye ana uwezo wa kuswali hali ya kuwa wamesimama akaswali hali ya kuwa amekaa katika sala ya faradhi sala yake ni batil lakini katika sala ya sunna mtu yupo na khiari akitaka na swali amesimama akitaka na swali amekaa lakini yule atakee swali hali ya kuwa amekaa katika sala za sunna na yupo na uwezo wa kuswali hali ya kuwa amesimama anapata thawabu nusu na yule ambaye ameswali hali ya kuwa amesimama mfano ikiwa yule aliyeswali kuwa amesimama katika swala za sunna anapata labda thawabu moja na huyo atakee swali hali kuwa amekaa na yupo na uwezo wa kuswali hali ya kuwa amesimama anapata 50 ndugu zangu katika imani kwahyo mgonjwa kama mgonjwa jambo la kwanza yatakiwa, yatakiwa, yatakiwa aswali hali ya kuwa amesimama akiwa yupo na uwezo hii ni nukta ya kwanza nukta ya pili ndugu zangu katika imani kwamba huku kuswali hali ya kuwa amesimama yaani hata kama itabidi aegemee ukuta ndio apatelan ya faa au kuswali hali ya kuwa ameegemea fimbo ili mradi aswali hali yakuwa amesimama jambo hilo la faa ndugu zangu katika imani na ikiwa hakuna uwezekano wa kuswali hali ya kuwa amesimama kutokana na hali yake basi inatakiwa aswali hali yakuwa ni qaida aswali hali kuwa amekaa hii ni nukta ya pili aswali mgonjwa hali ya kuwa amekaa na ikibidi mgonjwa aswali hali yakuwa amekaa yatakiwa akae ule mkao unaitwa mutarabia yani ni mkao baadhi ya watu wanaita mkao wa kiarabu kwa maana migume ikunja hivi ndivyo inatakiwa mgonjwa aswali katika hiyo hali ikiwa maradhi aliyokuwa nayo yatamruhusu kukaa mkao kama huu lakini ikiwa hana uwezo wa kuswali hali ya kuwa ni mutarabia amekunja miguu yake basi ataswali kutokana na hali aliyokuwa nayo ima miguu anaweza akainyoosha au anaweza akaikalia miguu kama mfano wa mkao wa tahiyatu ili mradi ndugu zangu katika imani swala isimpiti kutokana na hali yoyote vile vile ikiwa hana uwezo wa kuswali hali ya kuwa amekaa wanasema wanachuoni ya kwamba yanatakiwa aswali ala jambihi amelalia ubavu unajua kibla kipo huku basi unalala kama maiti anavyolazwa ndani ya mwanandani anaelekezwa kibla na wewe lalia ubavu uelekee kibla ili mradi umwabudu allah tabaraka wataala wakati mwingine maradhi anakuwa ni makubwa mtu ana madonda ana nini kulalia ubavu hawezi ni kwamba mtu huyo ndugu zangu katika imani yeye ataswali kadiri ya uwezo wake atakaa kutokana na hali aliyokuwa nayo Itafi inafikia hali ya maradhi aliyokuwa nayo mtu lakini akili bado inafanya kazi aswali ya kuwa yani hata kwa kuashiria kwa kwa Yani, amejikunja ameinama ameinuka hivi akitaka kwenda rukuu anainamisha kichwa kidogo semi hamida akitaka kwenda sijida anazidi kidogo ikiwa hali itamruhusu na hata hizi harakati za kuinama za kuinuka na kichwa hawezi ni kwamba atasali kwa kukapua yaani akikapua hivi anajua kwamba hapa ndipo katika rukuu hapa akiinua macho nipo katika sijida hapa akifanya hivi nipo katika tahiyatu hali imeshindana ndugu zangu katika imani inatakiwa aswali kimoyomoyo ye amekaa sehemu amejikunja labda iko na madiripu lakini fahamu zipo ye ana swali kutokana na hali yake apa najua nasoma alhamdu wllahu apa nnakwenda rukuu apa nainukaamahamia apa nakwenda sijida apa nipo katika raka ya pili hivi ndugu zangu katika imani ni hali ambayo mgonjwa inatakiwa aifanye na allah tabaraka wataala alieleza katika qurani katika surati taghabun katika aya ya 16 ya kwamba fatau llaha mastatatum mcheni allah subuhanahu wataala kadri ya uwezo wenu kwa hiyo huyu mgonjwa hawezi kuswali hali ya kuwa amesimama hawezi kuswali hali ya kuwa amekaa hawezi kuswali hali ya kuwa amelalia ubavu hawezi kuswali hali ya kuwa amelalia mgongo chale hawezi kuswali hata kwa, ku, kwa kuashiria viungo kichwa basi anaswali kimoyomoyo ndugu zangu katika imani ndio uwezo aliopewa na allah subhanahu wataala na katika surati lbaara allah tabaraka wataala akasema ya kwamba katika aya ya 286 la yukalifu llahu nafsan illa usaha allah tabaraka wataala haikalifishi nafsi ya mtu ila kwa yale ambayo nafsi inaweza sasa huyu mgonjwa ameshindwa kusali hali ya kuwa amesimama kashindwa kusali kwa kukaa kashindwa kuswali kwa kulalia ubavu kashindwa kuswali kwa kulala chale basi ataswali kutokana na hali aliyokuwa nayo ndugu zangu katika imani vilevile vile, ikiwa mgonjwa hata ile namna ya kutawadha hawezi basi watu watamtawadhisha ye amelala yanaletwa maji anatawadhishwa kwenye mikono kwenye mdomo kwenye mapua usu naoshwa mkono wa kulia mkono wa kushoto kupaka kichwani na vilevile vile kwenye masikio na kumalizia kwenye miguu anatawadhishwa ndugu zangu katika imani na mgonjwa amepewa ruhsa na sheria ya kukusanya swala ima jamu takdim au jamu taakhiri kwa maana kutokana na hali yake anaweza akakusanya kati ya swala ya dhuhuri na la asiri akaiswali kwa wakati mmoja mfano umefika muda wa dhuhuri ana swala ya dhuhuri anakim, anatoa dhana anaimsala ana swali ya dhuhuri rakaa nne akimaliza sala imsala ana swali alasiri rakaa nne kwa wakati wa dhuhuri ikiwa hili linawezekana kwake na ikiwa haliwezekani ndugu zangu katika imani yani, anaweza akafanya jambo taakhiri kwa maana adhuhuri akaiacha hadi wakati wa alaasiri wakati wa alasiri umefika yeye atatoa adhana na atakim sala ataanza kusali adhuhuri rakaa raka nne akimaliza rakaa ataswali ataqim sala atasali alasiri rakaa nne vile vile katika swala ya magharibi na ya isha ye anaruhusiwa kukusanya umefika muda wa swala ya magharibi anaswali magharibi rakaa tatu akimaliza anaweza kaunganisha na isha Au, muda wa magharibi umefika akaacha kuswali magharibi akasubiri hadi muda wa sala ya isha ulipofika muda wa swala ya isha akaswali magharibi akimaliza magharibi anafika na swali sala ya isha hii ni jamu takdim au jamu taakhiri mgonjwa anaruhusiwa na sheria ndugu zangu katika imani kufanya jambo hilo vile vile lakini katika swala ya alfajiri swala ya alfajiri inaswaliwa peke yake swala ya alfajiri inaswaliwa peke yake haionganishwi ndugu zangu katika imani kwa hiyo mgonjwa ataangalia ni kipi ambacho ni chepesi kwake kutokana na hali ku, aliyokuwa nayo ima kufanya jamu takadim au kufanya jamu ataakhiri vile, vile ikiwa mgonjwa kutokana na hali aliyokuwa nayo hawezi akatumia maji kwa maana akitumia maji wakati wa kutawadha yale maji yanamdhuru ima ni sababu ya maradhi yake kuzidi au ni sababu ya majeraha aliyokuwa nayo kuchelewa kupona ni kwamba huyu awezi akatumia maji ni kwamba ye atatayamam, atatayamam. na kutayamam ndugu zangu katika imani kama tulivyokumbushana katika kipindi cha tayamam ni kwamba hivi viganja viwili hivi viganja vyako viwili unapiga chini unapiga chini mara moja kwenye udongo au kwenye mchanga ukishapiga mara moja unainua halafu unapuliza ukishapuliza halafu unapaka usoni mara moja ukishamaliza kupaka usoni kiganja cha mkono wa kulia unapaka juu ya kiganja cha mkono kiganja cha mkono wa kushoto unapaka juu ya kiganja cha mkono wa kulia na cha mkono wa kulia unamalizia kwenye mkono wa kushoto hapo unakuwa na udhu wewe unaweza ukafanya ibada kama kawaida hivi ndivyo inatakiwa mtu atayamam sasa mgonjwa kutokana na hali yake aweze akatumia maji anaruhusiwa kutayamam na ikiwa yeye kutokana na hali yake hawezi akapiga ya chini hana nguvu hawezi akatoka kitandani ni kwamba mtu anachukua mikono ya mgonjwa anai, anaiweka chini alafu ndiyo anamfanyia tayamam na ikiwa mgonjwa labda mikono yake ikifika chini labda na madonda kwenye kwenye mikono akiweka chini kwenye mchango kwenye udongo ni sababu ya kuingia vumbi na uchafu ikawa ni sababu itakapelekea yale madonda aliyokuwa nayo majeraha kuchelewa kupona ni kwamba mtu anamfanyia tayamamu mgonjwa kwa maana mtu binafsi yule mfano mwenye anayemuuguza au rafiki yake au jirani anapiga mikono yake chini alafu ndio anampaka mgonjwa usoni pamoja na kwenye kiganja cha mkono wa kulia na kwenye kiganja cha mkono wa kushoto vilevile ni wajibu mgonjwa kuelekea kibla yeye antakiwa aelekee kibla wakati wa kufanya ibada hii ni nukta ya kwanza na ikiwa yeye mwenyewe hawezi kujigeuza upande wa kibla basi yatakiwa mtu amgeuze na muda wa swala umefika na hakuna mtu wa kumgeuza na yeye ameelekea upande ambao sio wa kibla ni kwamba yeye ataswali kutokana na hali aliyokuwa nayo na swala yake itakuwa ni sahihi ndugu zangu katika imani haya ni mambo ambayo yanahusiana na swala ya mgonjwa na wagonjwa wengi hospitali hawafanyi ibada ya swala mtu amelazwa miezi sita haswali ndugu zangu katika imani mpaka anatoka hospitali hamwabudu allah subhanahu wataala wallahi ni msiba hali uliyokuwa nayo mshukuru allah tabaraka wataala ufanye ibada yani umekaa miezi sita ufe hali ya kuwa hauswali wallahi ni msiba mwenyezimungu subhanahu wataala awaponye wagonjwa kislam, rathi, wa kiislam wale wenye maradhi allah waondolee maradhi wale wenye matatizo allah waondolee shida zao mwenyezimungu atupe afya iliyokuwa nzuri allah tusamee madhambi yetu allah tufufue siku ya kiama tukiwa nyuma ya mtume muhammadi sallahalaihi wasalama kwa haya machache nnasema subhanakallahuma wabihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته